Karibu ndugu yangu mpendwa katika tafakari hii ya neno la Mungu. Leo napenda tujifunze kitu fulani cha muhimu sana kwa maisha yetu. Nyakati. Katika kitabu cha Mwanzo kimetaja nyakati mbalimbali. Zipo nyakati ambazo tunaona Mungu anaumba mbingu na nchi. Lakini pia kuna wakati ulimwengu ulipita katika nyakati mbalimbali. Sasa napenda tutafakari nyakati moja ambayo ni ya muhimu, yawezekana wengi hawaifahamu. Wengi hawaielewi, hawaitambui vizuri. Kipindi kinaitwa wakati wa mababu. Wakati wa mababu au wakati wa wazee, wakati wa mababu. Wakati wa mababu ni kipindi ambacho kina misingi ya historia yake ambayo imejengwa katika maandiko matakatifu. Kilikuwa ni kipindi ambacho mababu au wazee wa imani walipita, na unahusika katika zama za tangu Adam na inaenda mpaka wakati wa Musa. Ni nyakati ambayo wakati wa mababu. Mababu zetu hawa wa kwanza kabisa walipita katika misingi mizuri ya imani. Walipita katika imani ambayo ni imara, ni bora kabisa katika maisha yetu. Kwa hiyo kuna vitu vya kujifunza kupitia nyakati hizi au wakati wa mababu. Ni wakati ambao unahusika kwa tangu Adam inaenda mpaka Musa. Lakini Mungu anapoeleza historia vizuri hii kupitia Musa, tunapata mababu watano, wazee watano ambao hawa walishikilia imani. Hawa waliifanya imani iendelee mbele, itoke kwa mmoja kwenda kwa mwingine, itoke kwa mmoja kwenda kwa mwingine. Na hawa mababu watano ambao historia ya maandiko inawataja habari zake, babu ya kwanza kabisa ni mzee wa imani Ibrahimu. Unaposoma kitabu cha Mwanzo sura ya 12, tunaona chanzo cha Ibrahimu kuitwa na Mungu kwa sababu alikuwa ni mwaminifu. Kwa hiyo kuna mababu watano katika misingi ya Biblia ambao wanatengeneza kipindi cha wakati wa mababu. Yupo Ibrahim, yupo Isaka, yupo Yakobo, na ukitoka kwa Yakobo unaenda kwa Yusufu, mzee Yusufu. Alianza akiwa kijana, lakini baadaye akasimama imara, akaitengeneza imani vizuri. Na mwisho unamalizia na mzee Ayubu. Kwa hiyo kuna Ibrahim, anatoka Ibrahim anapeleka imani kwa Isaka, Isaka anapeleka imani kwa Yakobo, Yakobo anapeleka imani kwa Yusufu. Halafu tunakuta mzee Ayubu. Ayubu anaingia hapo. Kwa nini aingia Ayubu hapo? Yawezekana kwa kuna maswali mengi. Kwa nini Ayubu anaingia katika kipindi cha mababu? Ayubu anaingia katika kipindi cha mababu kwa sababu kitabu cha Ayubu ni kitabu cha kale sana. Na yawezekana kingekuwa kitabu cha pili kuandikwa. Kitabu cha kwanza Mwanzo kinakuja kitabu cha Ayubu. Ayubu aliishi kale sana na alisimamia imani vizuri. Alikuwa ni mwaminifu kwa Mungu. Kwa hiyo anaingia katika wakati wa mababu. Wakati huu Mungu alikuwa ananena na watumishi, ananena na manabii kupitia njozi mbalimbali, kupitia pia kuwatokea. Tunaona Mungu anamtokea Ibrahim, anampatia wito ya kwamba aende katika nchi ya ahadi, nchi ya Kanaani. Kwa hiyo wakati wa mababu wako mababu watano imara ambao waliitegemeza imani, waliishikilia imani.
waliitetea imani. Ibrahim, Isaka, Yakobo, Yusufu pamoja na Ayubu. Hichi kilikuwa ni kipindi cha nyakati za mababu, wakati wa kale. Lakini katika hawa mababu, mababu watatu ndio waliojenga misingi ya agano na Mungu. Mababu watatu ndio ambao walisimama imara zaidi, na hawa ndio ambao Mungu aliamua kuwatumia kama kizazi endelevu cha kutengeneza imani iliyo bora. Nao ni hawa wafuatao: Ibrahim, Isaka na Yakobo. Na ndio maana mara nyingi sana Mungu alirudia ahadi ya kwamba mimi ni Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Kwa hiyo kilikuwa ni kipindi maalum cha mababu, wazee wa imani. Hawa wazee watatu katika hao watano niliowataja, Ibrahim, Isaka, Yakobo, Yusufu pamoja na Ayubu, hawa watatu, Ibrahim, Isaka na Yakobo, ndio ambao Mungu alijenga nguzo kubwa ya imani. Hawa ndio ambao sasa walipatiwa agano, na ndio Mungu ametaja mara nyingi ya kwamba Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Yakobo. Kwa hiyo hawa watatu ndio ambao wametengeneza misingi ya imani. Na masomo haya ni makini sana, ni vizuri kujifunza. Huwezi kuzuka tu na kwamba unazuka tu kwamba umetoka wapi na imani. Lazima ujifunze imani imeanzia wapi, misingi ya imani bora imetoka wapi. Kwa hiyo hawa katika mababu watano, hawa watatu, Ibrahim, Isaka na Yakobo, hawa ndio ambao Mungu alijenga agano, akajenga agano nao, na akatengeneza kwa namna ya pekee kabisa kwamba kupitia wao sasa ndipo agano na Mungu likafanyika, ili kuweza kumfanya mwanadamu aweze kuwa salama katika maisha yake. Kwa hiyo hiyo ndio njia. Kwa hiyo imani ya kweli chimbuko lake liko hapo. Imani haiibuki tu kapu. Chimbuko la kweli la imani ya kweli ya Mungu lazima itembee na Ibrahim, Yakobo pamoja na hao wengine wazee wa imani. Kwa hiyo Mungu amejitambulisha kama yeye ni Mungu wa Ibrahim, Yakobo pamoja na Isaka. Kwa hiyo hawa watatu ndio ambao wamejenga misingi ya imani ya kweli. Huko mbele lakini, wakati fulani tunaona imani zinachepuka, zingine zinaanzishwa kwa kizazi kingine, lakini imani halisi ya kweli imejengwa katika misingi ya hawa mababa wa imani, wazee wa imani, Ibrahim, Isaka pamoja na Yakobo. Hawa watatu ndio ambao wanatengeneza agano ambalo Mungu alikuja kulisimamisha, na hatimaye watu wanaweza kuokolewa. Sasa unaposoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 7 mstari wa 32, anasema mimi ni Mungu wa baba zako, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Kwa hiyo Mungu amejitambulisha wazi, kizazi kwa kizazi lazima tutembee na imani ya mababu wa imani, wazee wa imani. Kwa hiyo misingi ya kweli ya ibada ya kweli ilikabidhiwa kwa hao, na ili tuweze kufuata njia halisi ya kuweza kuokolewa tunatembea katika imani hiyo. Kwa hiyo nilitaka tujifunze umuhimu wa hawa wazee wa imani. Mungu alimwita Ibrahim na akafanya agano naye. Unaposoma kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa tatu, na Mungu alisema na kupitia Ibrahim mataifa yote ya nchi yatabarikiwa, yataokolewa. Kwa hiyo imani ya kweli imejengwa katika msingi wa hawa wazee wa imani. Kwa hiyo ni vizuri kujifunza, na nimeona kwa leo tutafakari habari hizi njema. Mungu akubariki sana
asante kwa kuweza kusikiliza somo hili na tuweze kulifanyia kazi, tutambue kwamba hii ndio imani ya wazee wa imani, mababu wa imani. Tuombe. Baba na Mungu wetu mwema, asante kwa ajili ya somo hili. Tusaidie tuweze kutembea katika imani ya kweli, imani imara, imani isiyo yumba, imani ambayo wewe mwenyewe umeianzisha. Tutembee katika kweli yako, wewe ambaye umesema ni Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahim. Tusaidie nasi tukatembee pamoja nao, tukashike agano lilo thabiti na imara kwa maisha yetu. Tumeomba na kushukuru kupita jina lako Yesu, amen. Mungu akubariki, asante kwa kusikiliza.